Ndugu mtazamaji, asante kwa kutizama video yetu. Kitu cha kwanza natakiwa ni kusubscribe channel yetu. Hapo kuna subscribe. Teni utabunyiza sehemu ya kengele huko mkono wangu wa kulia. Baada ya hapo utaenda kuselect all ili uweze kuwa unapata matukio tunapokuwa tunayarusha katika njia ya mtandao. Leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza kuset simu yako ambayo aidha inakuwa message na ingia na haitoi sauti. Ili ndilo jibu la tatizo hilo. Twende pamoja, utaweza kuona utatua tatizo hilo. Utaenda simu mbele simu yako, utachagua kwenye sehemu ya message icon, kisha ibonyeza ikafunguka. Utachagua upande wa kulia juu, vinyoga vinakaa kushoto, sehemu ya more option kama ya kuna kulia juu, uta select hapo kwenye more option. Baada ya kuselect hapo itafunguka na uweza kuchagua kuendelea na setting vizuri. Ikifunguka utaenda sehemu ya setting, kwa chini hapo utaibonyeza setting na chaibonyeza setting ya kama hivyo. Baada ya hapo itaweza kufunguka na kuletea ukurasa mwingine ambao utaweza endelea pia na setting yako. Baada ya kufunguka utabonyeza sehemu ya general, kwa hapo general kisha ibonyeza. Baada ya kubonyeza itafunguka pia, kisha funguka itakuletea ukurasa mwingine. Utaweza select sehemu ya notification, hapo utaibonyeza pia notification, na baada ya kuibonyeza itaweza kufunguka na kuletea ukurasa mwingine pia. Twende pamoja. Baada ya kuibonyeza notification itakuletea ukurasa mwingine ambao uta hapo utahakikisha kwamba vyote vimemaki. Vimemaki kwa alama ya blue hizo. Vimemaki hiyo show notification utaimaki, na incoming message utamaki. Baada ya kumaki utashusha kwa chini, endelea na setting nyingine. Baada ya hapo uta end hapo kwenye background task note, utahakikisha umepiga tiki na hizo other notification piga tiki, yani download notification piga tiki, na utafungua kwenye sehemu ya background task. Baada ya kufungua background task utashuka chini hapo kwenye sehemu ya behavior. Ukishashuka sehemu ya behavior utabonyeza. Baada ya kubonyeza hapo utachagua kati ya vitu ambavyo viko hapo hivi katika, kuna hiyo mark sound and pop on screen, kuna mark sound show silent call. Utachagua hiyo mark sound and pop on screen. Niseme asante kwa kutizama video yetu, na mtazamaji mwema, asante.